mimi namuhimiza na waomba wananchi wa Kenya ya kuwa musitusahau. Swali ni je, familia wasipotusaidia, wananchi wa Kenya mkose kutusaidia, wakubwa serikalini, MPs, magovernors, pamoja na rais wetu mkose kutusaidia, sisi ni watoto wa nani? Maisha yetu itapotea hivyo hivyo tu, juu hatutakuwa na mtu wa kutusaidia. Lakini naomba ya kuwa mkipata ujumbe wangu, mkubali kutusaidia. Hatuna mtu mwingine wa kulilia isipokuwa nyinyi wa Kenya, wakubwa wa serikali, wananchi wa Kenya na familia zetu. Nikimalizia, ningetaka kuongelesha First Lady Margaret Kenyatta. Wewe ni mama wetu. Wewe ndiye mama tunayetegemea. Mheshimiwa rais anaweza kuwa na mambo mengi, lakini kupitia kwako naomba ya kuwa ukae ukikumbusha yeye ya kuwa kuna mateka alituma, kuna majeshi alituma Somalia na wengine wakakamatwa kama mateka. Ukikumbusha yeye kila dakika, kila wakati, hata tusahau. Tafadhali First Lady, ongea na mheshimiwa rais aweze kutuokoa. Nigeomba rais wetu usituachilie na usitusahau kama vyenye rais wa Uganda Yoweri Kaguta Museveni alisahau mwanajeshi wake kwa jina Masasa. Alimsahau hapa Somalia, serikali ya Uganda ilimsahau, akawa amesahaulika kabisa. Tafadhali rais wetu, tafadhali Wakenya wote, msikubali kutusahau namna Masasa alisahaulika na kuachiliwa na serikali ya Uganda.